lakini gotu wa krenya sai ngambiyamana ikiagera amangana ya umubiro yotokire na endo chire mbiyamana chenki. Mtazamaji wa TNG, hatimaye mwili uliozikwa katika kaunti ya Kisii eneo la Nyaboterere katika eneo la Nyamache umefukuliwa leo hii kuregeshwa hapa jijini Nairobi City Mochari. And of course shughuli mzima imekamilika chini ya ulinzi mkali na media ikiweza ku pia kuomba isifanye chochote pale, lakini TNG Media tumefanikiwa kupitia Ake Sounds na kuweza kupata video na pamoja na picha za moja kwa moja kutoka kaunti ya Kisii. Unafahamu pia pando natoka mtazamaji hapa ndo nyumbani, lakini yote kutisa kumi ni kwamba mwili umepatikana ukiwa chini na namba na namna ambavyo ulizikwa, and of course na umeweza kuregeshwa hapa jijini Nairobi. Ndio tu baadhi ya matukio ambayo yanaendelea kutokea kutoka kaunti ya Kisii. Nitakuwa na kupasha taarifa zaidi, and of course nitakupa fursa usikize wakaji wa eneo hili walichokisema. Shukrani zaidi kwa Ake Sounds kwa kufanikisha hizi video. Ndo ya kore kire mugero rusiwe otiri wo city moje kwa hivyo tu babake ngambia mona ase whatsapp wirtu aroseti ikiagara ya korire gas gas yirtu atagete kore ya bei tu babake ngambia mona ase gas mu akora ganya sabo sisi ni abana baitu bali na Nairobi bali Mombasa bali na akuru ase gas mu akora tere ngi yamon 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 tu babake ngambia mona ase tu sabo sisi ni bali mu akora tere gas mu sisi ni kitongura sumu buku ya nikira no kisizeni ngo twaluci ye mobiro yogaiga okire city moche ngo togo sabanya sae atokonye omuchi yoyo buye weba ira ne rimbya mona abantu bana iro bonse nje kristo mona eh je ande bido jobo ngere jamona nyam so boda boda nagiram bya mona so barwa kore gashi oskar bedu bya mona so gerno mobiro yo kono toire gashi ngong oge ande gara abantu bana ngere bindi bina bya mona. Thank you.